سبحان الله سبحان الله. Sauti ziko chini, sauti ziko chini. Sema subhanallah. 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 سبحان الله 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 الله سبحان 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 الله الحمد لله الحمد لله يا رب لك الحمد والشكر ومجد والثناء على نعم التي بها تختصنا لك من والفضل معبد ربنا والرحمن دنيانا يعم ولدنا من الحول يوم عرض يا ربي ناجنا وفي جنات فردوس يا ربي أبقينا يا ربي صل على من جان محمد بن عبد الله يا ربي صل على محمد بنور الأنوار يا ربي صل على محمد بسر الأسرار وتولي أخي الأخيار وافتح باب الرسال بالغ مشكور الله سبحانه وتعالى لكم استغى زيادة الرحمة زمن لي ونمتم محمد صلى الله عليه وسلم جبل كوانزا نموب الله سبحانه وتعالى وكل لفنغ سفليك أكاتا شغليك أكتوكا لكتوكا akatumia nauli yake akaja katika viwanja hivi kwa ajili ya kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza namuomba Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu, sema amen. Kila mwenye maradhi yake Mungu aponye maradhi, kila mwenye dhiki Mungu ampe faraja, kila mwenye vita Mungu akupe ushindi, kila mwenye maadui Mungu akupe ushindi, kila mwenye huzuni Mungu akupe furaha, asiyokuwa na ndoa Mungu ampe ndoa iliyokuwa bora, asiyokuwa na kazi Mungu ampe kazi iliyokuwa bora, asiyokuwa na kazi Mungu ampe kazi iliyokuwa bora, asiyokuwa na kazi Mungu ampe kazi iliyokuwa bora. Mungu afungue biashara zenu, afungue uchumi wenu, afungue familia zenu, afungue mili zenu, afungue maradhi yenu, afungue na shetani, afungue maadui, akupeni nuru na baraka katika maisha yenu. Baada ya hayo, na jambo la kwanza kabisa ni wapongeze Waislamu wa mji wa Dar es Salaam ambao umehudhuria katika kongamano kubwa kabisa, kongamano ambalo linakwenda kuweka historia ya mabadiliko ya kiimani na afya katika maisha yako, kongamano ambalo linakwenda kuacha alama ya ushindi katika maisha yako ya dua, kongamano ambalo linakwenda kutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine kiimani na afya, kongamano ambalo linakwenda kukufanya kuwa juu ya kila ambaye alotaka uwe chini, basi wewe kuwa juu yake. Tatumia dakika 10 nitawapisha wenzangu, semeni inshallah. Naomba nichukue haraka maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alafu nikae chini, semeni inshallah. Katika jioni hii leo tutamsoma Allah Subhanahu wa Ta'ala japo kidogo.
Lakini kabla ya kumsoma Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu katika imani, tupo hapa sisi Waislamu, la si ajabu wapo ambao hawajapata bahati ya kuwa Waislamu. Tumekuja katika kikao cha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kazi kubwa ambayo mashekhe wameifanya dua toka mwanzo, basi Mungu nao alipe kila la kheri. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza mambo mawili ya msingi katika Qur'an. Anatuita wito wa imani, anatuambia mimi na wewe. Allah anakuambia jambo la kwanza kabisa, wewe ambaye umeukubali Uislamu, ukakubali kuishi Kiislamu, ukaikubali Qur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala anakuambia la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, wala isikushawisheni, isikupumbazeni au wasikushughulisheni watoto wenu, mali zenu na watoto wenu kuliko kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana Mwenyezi Mungu anatujua sisi binadamu tuna mapenzi na mambo mawili. Binadamu ana mapenzi na mali, lakini binadamu ana mapenzi na mtoto. Hakuna mtu ambaye hana mapenzi na mtoto. Hata leo hapa nje mzee wetu Sheikh Mazinge, wakati tunapata chakula kule, aliita watoto wake kwanza. Ye kabla jala akaita watoto. Sasa ni kawaida ya mwanadamu kuwa na mapenzi na watoto wake. Lakini mapenzi hayo Mungu anayotia mpaka, anasema kupitia mapenzi hayo isifike pahala ukamsahau Allah subhanahu wa ta'ala katika mapenzi ya mali pamoja na mapenzi ya watoto, ukamsahau Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ikhwani fillah, mali imetufanya leo watu wengi kuuana kwa sababu ya mali. Kuna watu wanadhulumiana, kuna watu wana kosala udugu kwa sababu ya mali. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala, mimi nakuombeeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, namwambia Allahumma as'aluka Allahumma nas'aluka Allahumma malan bila hisaba wa waladan bila idadi. Mungu akupeni mali ya halali isiyokuwa na hisabu, isiyokuwa na idadi ya watoto isiyokuwa na hisabu. Ikhwan, Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema wa anfiq, natoeni katika vile ambavyo nimekupeni, kabla moja wenu ayatia ahdakum almaut, kabla moja wenu roho yake haijatoka, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka katika mali tulizo nazo kuzitoa katika njia yake, kabla moja wenu mauti hajamkuta. Kwa nini Mungu ametumia wito utoe mali kabla ya mauti hajakukuta? Kwa nini Allah kusema tuswali kabla ya mauti hajatukukuta, twende hija kabla mauti hajatukuta? Mungu anasema tutoe mali zetu katika njia zake kabla moja wenu mauti hajamkuta. Ikhwan, hebu naomba utulivu kidogo. Islam sema la ilaha illa Allah. Naomba utulivu wa hali ya juu kidogo. Sikia point hizi. Mungu anakutaka wewe mwanadamu mali yako umpe nani? Allah anataka mali yako umpe nani? Ni nani katika sisi ambaye inafika pahala linakuja jambo la Mungu la ujenzi wa msikiti, la ujenzi wa madrasa, au la kusaidia kazi za dawa, akasema mimi nauza kiwanja changu kwa ajili ya watu wakamtangaze Mungu, mimi nauza nyumba yangu watu wakasomeshe Qur'ani, mimi nauza nyumba yangu watu wakamsemea Mwenyezi Mungu? Nani ana imani hiyo? Alikuwepo tajiri mmoja, nakwenda kumaliza, semeni inshallah, semeni inshallah. Tajiri huyu alikuwa ana mali sana. Mungu alimpa mali, akampa watoto. Ikafika pahala Allah subhanahu wa ta'ala anamtia katika saatu sufur,
anamtia katika saa ya mwisho ya uhai wake. Akakaa kitandani huyu baba, akaita watoto wake, anamwambia ya abinai, enyi watoto wangu, ya zaujati, ewe mke wangu, njooni hapa nayo ya kuzungumza. Mfano ambavyo leo wewe unapokuta roho yako unapotaka kutoka, watoto wako wanakuzunguka kitandani, wanasema mama leo mbona hauzungumzi, baba leo mbona hausemi, mama leo una nini, mbona kauli yako imefunga. Basi yule baba akawaita watoto wake ili awape nasaha, awape usia, anawaambia ya abinai, enyi watoto wangu, hala allamtukum anni uhibbukum, je mnafahamu kwamba mimi baba yenu nakupenda nini watoto wangu, ya zaujati. Watoto mwambia baba, leo mbona unatuambia maneno magumu sana? Hebu wenye watoto, naomba mtulize watoto wenu, nataka nizungumze pointi ya msingi, niwapishe mashehe wengine nisemeni inshallah. Hakikisha mwanao anatulia hapa. Nataka leo tukaweke mkataba wa kujibiwa dua zetu na Allah subhanahu wa ta'ala, semeni inshallah. Yule baba anawaambia watoto wake, ya banai, enyi watoto wangu, ala sana alladhi labaitukum, sio mimi ambaye nimekuleni watoto wangu. Anawaita watoto, anaambia enyi watoto wangu, alastu ana alladhi labaitukum, sio mimi ambaye nimekuleni ninyi watoto wangu. Anawaambia alastu ana alladhi allamtukum, sio mimi ambaye nimekusomesheni ninyi watoto wangu. Baba anauliza, mani alladhi bana albuyut, ni nani ambaye amejenga haya majumba ambayo mnalalia? Mani alladhi ishtara lakum sayyarat, ni nani ambaye amekununulieni magari watoto wangu? Sema la ilaha illallah. Waislamu, hakuna jambo kubwa kama kuondoka duniani na jambo gumu. Na ukitaka kujua kifo kinauma, fiwa na watu wafuatao: fiwa na mama yako mzazi, fiwa na baba yako, mume wako, mke wako au mwanao. Mimi mwaka 2018 nilifiwa na mke wangu, na alikaa siku 40 bila kuzikwa. Nilipata mtihani mkubwa. Naomba niguse ikikisa kidogo, semeni inshallah. Kuna kitu ambacho tutakipata katika mia, semeni inshallah. Mwaka 2018 nilipata msiba wa kufiwa na mke wangu marehemu Nurat. So mimi na wake watatu, hapa wabaki wawili sasa. Mke wangu huyu alitoka katika familia ambayo si ya Kiislamu akasilimu. Alafu nikamsilimisha mimi nikaoa. Baada ya kuoa, tulimwaka 2018 tulipata safari ya kwenda Burundi. Wakati niko Burundi, mke wangu alichidiwa akapelekwa hospitali, akarudishwa kwa baba yao huko Kakola. Basi baada ya kurudishwa huko, akapelekwa kulazwa katika hospitali ambazo si za Kiislamu, katika hospitali za Katoliki. Nataka uchukue hiki kitu ujue mauti yanatisha kiasi gani, semeni inshallah. Basi nakwenda haraka, nikapigwa simu kwamba mke wangu tayari Mungu amemkhitari. Tukavunja ziara, tulikuwa katika safari za dawa. Tukavunja safari, tukasafiri mpaka sehemu moja inaitwa Kakola. Ndugu yangu Shekhe Saidi Kisturi anapafahamu. Shekhe Kisturi anafahamu nimeolea wapi. Tumefika kule, ilikuwa siku ya Jumaa, alifariki Alhamisi ya tarehe 12 ya mwezi wa 4 ya mwaka 2018. Basi Ijumaa tukaenda. Sasa mwili, wakati kabla mwili haujaja, Waislamu wako pale wameshachimba kaburi wanataka wakazike, Wakristo wamechimba kaburi wameandaa jeneza wanataka kwenda kuzika. Sema la ilaha illallah. Waislamu, ukitaka kujua uchungu wa kifo, ondokewa na mtu wako wa karibu, ondokewa na kipenzi chako. Ijumaa tumeenda kwa Sheikh Yasini, ndio mwenyeji wetu, Sheikh wa kata ya Kakola. Tumeswali Jumaa, Waislamu wameshachimba, Wakristo wamechimba. Basi wakati tuko kwa Sheikh, anapigiwa simu kwamba mwili wa marehemu mke wako umekwisha kuingia ndani. Subhanallah. Waislamu, nakwenda ndani, nakuta mwili umeshaingizwa ndani. Najua labda hajatengenezewa mazingira yoyote,
naingia ndani kwa mara ya kwanza na kutamkia wangu akiwa katika jeneza la msalaba. Kwanza sikuamini kama ni yeye, kwa sababu ilibidi nikafunue na kuna kukuta sura. Na kuna kufunua kuta malemu mke wangu mbela. Shala tuliache hilo Islam. Siwezi kulizungumza. Lakini maiti ilikaa mwezi mzima mocho wali pasina kuziko kwa sababu ya kugombewa na dini mbili. Ikhwan, nataka tufanye jambo moja, semeni inshallah. Na jambo hili mimi leo nitakushika kichwa, alafu nitakwambia wewe jambo lako ni nini. Sema la ilaha illallah. Nitahitaji watu ambao watasimama kwa hatua zao, watakuja hapa kufanya kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala, watu ambao watakuwa katika mfumo wa bismillahir rahmanir rahim. Nisikize kwa makini haya maelekezo. Sema la ilaha illallah. Nataka nifanye, nataka watu 19 ambao wataniambia jambo lao, alafu nitawashika kichwa hao watu, alafu mimi nitakwambia jambo lako na Mungu atakwenda kulitatua. Semeni inshallah. Watu hao 19 nawataka kwa sababu kuna watu mna mitihani bado, mnahitaji msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala, bado mnahitaji rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Sema la ilaha illallah. Nilikwenda Kongo mwaka jana na ndugu yangu Alhaji Dr. Sule, tulifanya dua ya namba 19. Alikuja mama mmoja akanambia, Sharifu, na kupa dola 50 ambayo ni sawa sawa na 125,000 kwa Tanzania. Nikamwambia, wewe una shida ya uzazi, kila kushika ujauzito mimba zako zinaharibika. Akanambia, shekhe, umesema kweli, umejuaje? Nikamwambia ndivyo hivyo. Nikamshika kichwa, akatoa dola 50. Nikamwambia, mwambie Mungu jambo lako moja, jambo ambalo linakufanya wewe haulali, jambo ambalo linakukosesha usingizi, jambo ambalo linakunyima furaha, jambo ambalo linakufanya usiku hulali. Basi yule mama akakaa kwenye kiti, nikamshika kichwa, yako maneno nikamwambia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Baada ya kumwambia haya maneno, yule mama amerudi, tumekaa wiki ya kwanza, wiki ya pili, ya tatu, anakuja pale kituoni, tumbo linamsumbua, Dr. Sule anataka kumuingiza kwenye mashine, yuko hali yake sio nzuri. Tukamwambia hapana, huyu afanywe dua. Yule mama Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia, alikuwa amealalia kwa muda wa miaka mingi kabisa, hajawahi kupata mtoto na hana shida ya uzazi, analia kupata mtoto. Basi baada ya kumfanyia dua, wiki tatu anakuja kituoni, tumbo inamsumbua, anaingizwa kwenye kipimo, anakuta tayari ameanza kupata, tayari zile dalili za ujauzito zimeanza kudhihirika kwake. Baada ya kufanyia dua, nikamuuliza ilikuwaje, akaniambia, shehe, siku ambayo umetushika kichwa, mimi nimwambia Mungu jambo moja katika ile siri ya namba 19. Baada ya kumwambia Mungu, usiku nililala nikatokewa na viumbe wawili, wakanihabarisha kwamba wewe utapata mtoto wa kike ndani ya miezi miwili, na ukuja utakuwa umepata ujauzito na utapata mtoto.